Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna nilivyosafiri ama safari yangu ilivyokuwepo ya kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam kutumia treni. Kama mnavyoona hapo niko ofisi za treni ama station ya Arusha ambayo nilikatia tiketi, lakini nilianzia safari yangu Moshi. Kama mnavyoona hapo, unatakiwa jitahidi uwe na hela kwenye simu wakati umeenda kukata tiketi, maana yake kuna control number unapewa afu unakuwa unalipia directly. Kwa hiyo jitahidi hivyo. Baada hapo, hii ndio siku inayofuata, ilikuwa ndio siku ya safari ambayo hapa ndo Moshi Railway Station ya Moshi. Kama mnavyoona hapo kuna treni, hili ndio treni ambayo tutalipanda. Liko hivyo, liko nzuri. Kwenye tiketi yako utakuwa na namba ya behewa pamoja na namba ya seat. Behewa utaona tu hizi namba hapo juu, hapo chini ya hiyo terrace juu ni namba ya behewa. Kwenye mlango kuna namba pia ya daraja. Daraja ni class. Kuna second class seating na kuna second seating unaita second sleeping pamoja na third, amna first class. Kwa hiyo kuna second sitting, second sleeping na third. Kama mnaviona hapo, kwa hiyo kwenye milango mtaona kama ni second, kama imeandikwa second ndio huo ndio second hapo, na pembeni kuna namba ya behewa. Ukiingia kwa ndani utaona ticket na nyo sasa seat number. Aliandikwa. Kama hapo ndivyo kwenye mlango umeona namba 2, maana yake ndo second. Lakini sasa inaweza ikawa sitting na sleeping. Pembeni kuna namba ya behewa. Nitawapa sneak peek kidogo. Hii ni second sitting ambayo vinavyokuwa wanasema daraja la pili kukaa. La pili kukaa ndio liko hivi. Iko kama basi lakini iko a little bit more comfortable. Kuna feni kwa juu kama mnavyoona, kuna TV, kuna muziki wanaweka mikubwa mpaka unaweza ukashinda kulala. Kwa hivyo hapa ni vitu vya usafi vimewekwa. Kwa hapa kuna toilet ambayo inatumiwa na both wa hilo daraja. Kama ni second class, mnanio second mmeka hapo wote kwenye hilo behewa, mtatumia hicho choo hapo. Kama mnavyoona choo kiko vizuri, kiko ni kisafi na kina watu ambao wanasafisha constantly. Hata asubuhi ukiamka wanasafisha. Kwa hiyo toilet iko hivyo. Hapa nimeomba muone first second sleeping ilivyo. Iko hivyo ndio ilivyo, ile ya kulala iko hivyo na feni kwa hapo. Kuna masinki ambayo hawaruhusu. Muda huu nilipopanda mitreni hawakuwa wanaruhusu kutumia sinki, kwa unaweza kutumia tu upande wa chooni. Kwa behewa la second sleeping liko hivi. Kama mnavyoona hii ni milango ya hivyo vyumba, na huku kuna madirisha ambayo unaweza kuona nje. By the way, comment hapo chini kama umeshawahi kusafiri na treni au kama unatamani pia kusafiri na treni. Kwa hiyo safari ndio ilianza hivi, na ilianza kwenye saa 1 nakumbuka, kama si saa 1 kama saa 12 nadhani. Unaona hiyo kama jua limezama giza linaingia, ndio ilianza. Ile behewa kama la mwisho ndio lilikuwa la mizigo kama sijakosea. Naona watu wanaopaki ile mizigo ikizidi hapo uruhusu kuingiza kwenye treni, unapakia kwa huko, unalipia, ambao bei ni rahisi sana. Unalipia kwa huko, unaekea mizigo, inakaa behewa la mwisho. By the way, nilisafiri na wanangu, walipenda sana kwa sababu lakini na treni ukiamua kukaa kutembea unaweza ukatembea kwa unatembea kwenye behewa, yani behewa yote uko unatembea na una have fun, unatembea tu. Nitawapeleka kuonyesheni daraja la 3
ilivyo. Kwa hiyo kwenye daraja ya 3 inakuwa kama hivi, mnakuwa mnatazamana, mnatazamana, hamkai kama kwenye basi, yani mnatazamana hivyo, lakini kuko vizuri. Tuna watu hata sio wengi, hawako wengi kipindi hiki. It's really interesting, jaribu kama hujawahi jaribu, especially hizo fupi kama za Moshi Dar es Salaam. Pia unaweza kutoka na hii train kutoka Arusha mpaka Moshi, 1500. It's very cheap by the way, kama mnavyoona 1500, una have fun, unazurura huku ndani, unatembea. Saa ilipofika saa 2 tulikuwa tuna chakula ambacho tulipikiwa nyumbani, tulikuwa tuna ndizi, kuna chipsi hivyo. Kwa hiyo nikala mwenyewe. Hapo pia kuna buffet ambapo sehemu unaweza kwenda kula, ambao ama hoteli ama kama ka restaurant ambao watu wana hang out, wanakula hivyo. This is the next morning. Kama mnavyoona hapo, na wapeleka wanaokunywa chai, ambapo kwenye buffet ama hoteli ama sehemu ya kula iko hapo. Kuna behewa ambayo ndo hilo, kama mnavyoona hapo. Kuna vinywaji vya kutosha, paka bia wanaruhusu kunywa, pombe hivyo. Unakaa saa asubuhi hivyo, kuna chai. Kama ujisikii kuja huku, wanapitisha pia mpaka huko kwenye mabehewa mengine hawafanya kazi. Kwa hiyo mnaoda, mnakaa, mnakula. Kama mnavyoona hapo, hivi ni vituo ambavyo ina vituo vingi ambavyo inashusha watu. Kwa hiyo kwenye kituo wanatangaza, kuna mtu anayetangaza, MC anatangaza kwa sauti kubwa kabisa, yani unasikia kituo chako, kwa hiyo unashuka. Mungu kwa hakika tumepitia mambo mengi na safari ilikuwa ni ndefu sana, lakini Mungu amekuwa mwema mpaka amechoka tayari. But we had so much fun by the way. Kama mnavyoona hapo sasa, by the way pia nimesahau kuambieni, matiti usiku wanapita kukaugua ticket, na ukikuta kwamba hauna ticket unakata double. Kama ilikuwa uko third, kama ni 16 unakata times 2. Hapo tumeshafika Dar es Salaam. Na wakati wa kutoka pia getini mnakaguliwa ticket na wanazichukua hivyo. Umechoka? Kwa hiyo asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama umeipenda vlog hii, usisahau ku like. Kama unatamani kupanda treni ama umeshawahi kupanda treni, ukajisikiaje katika safari yako hiyo, pia comment hapo chini. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Na usisahau like kama unapenda video hii pia. Bye bye.